na mwendelee hivyo. Mimi nilikuwa juzi Makina, nilikuwa na mchango juzi Makina. Kila Jumapili mzee wangu akiingia kwa hii kanisa yenu aseme kitu, yeye nasemaga yeye ufeka pori, mimi naja nikisawazisha. Na makanisa yote kila Jumapili hivi ameenda kwingine kufeka. Wiki jana ninakuwa huko. Kila weekend mimi huwa niko na hawa watu nikienda kuchanga. Kwa sababu nampenda Mungu. Na si ati niko nazo, maana ni kila Sunday mimi nafanya mchango. Kila Jumapili. Hivi yeye ameenda kufanya mwingine na mimi nimekuja hapa. Jumapili jao anaenda kwingine na mimi naenda kwingine. Hakuna siku tunakaa nyumbani. Kitu mimi ningependa kusema hivi. Siasa zilipitwa na wakati sahihi. Kitu kikombe letu ni maendeleo. Aliyenitukana nimemsamehe bure. Niliyekosana naye anisamehe bure. Hiyo tu ndo ninasema naye nikisema. Tujifundishe kusameheana. Na kama uliona nilikukosea ama ulinikosea mimi nimekusamehe. Ili tuendelee. Maana kama hatusameheana, haya mambo tutafanya leo hayatafanyika. Si kila mtu atakuwa na woga na mwenzake. Sasa kila mtu afungue roho yake. Na ukitaka kuja kwangu usiletwe na mtu. Nyumba yangu kwanza saa 12 mimi ufungua mlango. Njoo uniambie shida yako ile uko nayo. Mahali nitaweza kufanya, nitakusaidia. Mahali mzee anatakana afanye, nitakuchukua jina lako na nimweleze mzee ili ukaweze kusaidika. Jambo la pili, hawa vijana wa hapa kila mwaka nongo. Mimi nilikuwa ninaugua kila wakati. Sikuona vijana walioshikana kama wameaseni kuja kuniona kwangu nyumbani. Yes. Na wapa pongezi vijana wa hapa. Tuheshimu vijana na watoto wetu, tuwajenge kwa njia ya Mungu. Ili tutakapozeeka tutaacha urithi kwa watu wengine. Kwa haya machache nasema asanteni, mheshimiwa amewasalimia, yeye ameenda kale kanisani. Ako na mchango pale. Asanteni na Mungu awabariki.